Basari saizi kuna uwazi. Ukue mtu mrengo ya Ojaamong, watoto wako watapata basari. Ukue mtu mrengo wa Meri, watoto wako watapata basari. Tunajaribu kutoa siasa kwa hivi vitu. So apili yangu kwa hawa wananchi ni kwamba hii ni wakati wa kumake decision yenu. Mkitaka watoto wenu wasome, pia wakue governors in future, wakue bunge kama sisi, wakue madaktari. OmUse ameelezea wasiwasi wake kutokana na kile anasema ni matamshi ya uchochezi ambaye yanatolewa na gavana wa Busia Hospital Ojaamong, ambaye ameonyesha nia ya kusimama kiti hicho mwaka ujao akiwataka wananchi kuwa uangalifu. Naona ndugu yangu Ojaamong ameanza kubabaika. Amesema mimi sio mtu wa Teso South, mimi ni mtu wa Teso North. Amesema ataniajiri kama watchman kwake. Amesema dada yangu Mary atakuwa mpishi na vitu kama hiyo. Ile kuchafuana njia ya kisiasa. Lakini ile kitu nataka nieleze wananchi wa Teso South. Mimi ni mwanasiasa ambaye nataka watu wangu kubadilisha maisha yao. Wanasiasa wengi ni wale wanajulikana ni watu wa kukuja kujitafutia, ni watu wa kuja kujijenga. Mimi nataka kubadilisha maisha yao. Na nimekuwa nikisema kwamba kuanzia 2022-23 uko mbele, kama nitachaguliwa, nataka nijenge magorofa 36. That means kila ward magorofa 6. Itabadilisha mambo ya masomo ya area yetu. Akizungumza na wanahabari ofisini mwake mjini Amkura, mbunge huyo ameendeleza shutuma zake dhidi ya gavana Ojaamong kwa kuwasaza wenyeji wa Teso Kusini kimaendeleo, huduma za afya zikiendelea kudorora. Huyu mtu anaitwa Ojaamong, mimi sina shida na yeye, si ati nimekosana na yeye, lakini shida yangu na yeye maendeleo Hawezi. Wale wamemuzingira ndio wanapora pesa na yeye mwenyewe amezubaa hapo. Jana murukarisa hapa, hakuna madawa, hakuna maji. Wako bwaidi pia juzi nimepata, hakuna maji. Aturetu hospitali imekuwa ile ilijengwa, ile dispensary imekuwa msitu. Na serikali iko huko hata ni kama watu walihama. So mimi naomba tu wenye wanatafuta viti kama Mulomi, kwanza yeye ndio acting waziri wa health. Umeshindwa kwanza kuran ministry moja ya county na unatafuta tunataka kuwa governor. Itakuwaje? Onyesha kwanza saa hizi vile wewe una act kama waziri, kwamba unaweza tekeleza hili. Lakini kuzunguka tu hapa kwa matanga kuambia watu ati utachukua kuwa governor, mimi naona ni kama unajaribu kuchezea watu akili. Kuhusu kuongezeka kwa bei ya mafuta nchini, OmUse amesema ataongoza wabunge wengine kumuita waziri John Munyes bungeni ili kutafuta suluhu, huku wa Kenya wakilalamikia kupanda kwa gharama ya maisha. Bei ya mafuta, uzuri ni kwamba tunafungua bunge. Hata mimi nitakuwa mmoja wale nitauliza mambo ya mafuta iko namna gani. Lazima tu summon waziri wa petroleum ambaye ni John Munyes. Lazima tumuite kwa bunge. Mimi mwenyewe nitaleta hiyo mswada, tumuite akuja tueleze serikali itafanya nini kusaidia wananchi, sababu hata sisi ambao tunaishi karibu Uganda border hapa mafuta iko chini sana. So maisha imekuwa ngumu na lazima hiyo bei irudishwe nyuma. Hatuwezi ishi maisha kama hiyo. Kutoka Amkura nikiripotia Emuria FM, jina langu ni Patrick Okumu.